Madame. It's me, Timo. Yes. Timo. Yes. Nini tena leo? Madam, unajua, umelala aje? Nimelala vizuri. Yes, umeamka aje? Salama. Umeota aje? Madam, unajua, sikusumbui. Ni vile tu nilikuwa nataka kuja kuuliza kitu kama unaweza nikubalia au kukataa. Lakini najua vile roho yako madam uliumbwa, vile uliumbwa hii madam, wewe ni nyema ruhusa. Si pesa na kuomba. Sitaki hata pesa. Ruhusa tena. Timo. Madam, damu yangu inachemka. Damu yangu inachemka. Unataka kuniomba ruhusa mara ngapi kwa wiki? Ndio nilikuwa ni bibi yangu. Damu yangu madam inachemka sana yani. Damu yangu inachemka. Naelewa, na understand. But nimekupatia ruhusa tu juzi. Tena saa hizo unataka kuniomba ruhusa. Siku nikienda huko, sikumridhisha. Watu wa pikipiki wanaenda wamridhishe na ndio mimi sitaki. Unajua saa hii masoja wengi tunaelewa watoto wenye si wetu. Unajua hiyo madam? Unajua wewe mwenyewe nikikwambia hata nilale kwako hata nachelewa kwenye naenda tafadhali. Najua madam. This time round hakuna ruhusa nakupatia. Sawa. Madam. Jipange. Hakuna ruhusa yenye nakupa tena. Unataka watu wa pikipiki waniletee mtoto madam bwana. Wewe mwenyewe madam hata nikikwambia madam hata nikuje tu kwa dhumi yako tu mara moja tu nilale tu mpaka asubuhi. Hujawahi tikia madam bwana. Why madam? Mbona unaniumiza hivi? Unajua nini Timo? Unaniwastia time sawa? Nishakwambia sikupatii ruhusa. Enough is enough. Kila time ruhusa. Umekuja kufanya kazi ama kuniomba ruhusa kwenda kuona bibi yako? Ah, nipatie basi advance. Ona. Sitaki mchezo nawe sawa? Tuheshimiane. Hata mtu akibisha hata ni vazita kumbebia. Nanuestia time wewe. Hata mtu akibisha. Rusa. Kwa nwende unajua kwenda kuomba rusa kwenda kuona bibia. Ni sawa.